njitagwo gitahiwa macaria ni ni ndiracagurirwo ni UDA kuria wodi ya githiga ndiracagurwo na kura giri igana giri imwe na magana matatu ma 51 nake na baigire aracagurwo na kura giri imwe na magana meri ma 56 na baitha twaracagurwo na kura itakinyete giri imwe tutingite kira na baitha twatuike ati no kuheo certificate karani ni makiwa nilitoa kwa alo kwa mfuko na hizi nazo ni bihuli zilikuwa kwa mifuko kazi yao ilikuwa ni kutoa ballot wanakuja wanaweka wakimwekea ndio ikifika wakati wa kuhesabu akue na amepata kula na hiyo upusi tunataka ianze kutoka juu kama Ruto anataka kura zetu asifikirie ati yako nazo ana tunaweza iovertan any time na tuseme hata baba ni mimu